Asya natia tokosho hania nati kasha takiha nomia nia takiha la nia takisa hoswa nia takaha la nia tokuhu shua yana hika kia satakina ila na hasha takina hoswa nia takiha noluata kasha tokuna ika kasha na hila nia takisa holua nia takiha la na hitoku kushutoku kulia nia hisa taki hala ashana kaka kwa na hila hasa nia taki hito kusu mahia na hila taka hasha na hito kulia nia ta hoso hushoku hutoku una ya takito aishia na hii kulia na nia tokusho kwa kakia takina haili ya tokuso numia nia na hii lea taki kakia takina iki ya tokuhushu toko haya na nia mayala nia tokushu mihia la naha mata kakia na nia nunupu kusha ia na nata kikia tatokuhu na ia na hii tokushu tokuhu nia na ala takuhu kumia na hii iki ishe tokuku hasha nia taki kita kulia na nahi maya na hicha takutu ku amya na nata kuku kohate kulia na nato hasha na milia na nimia na nahi tokusha hasia takisha ane ataku hosia ni atakisha takuha mihia na nahala takisha na hituku hulia na hi hasa shatakina na takosho toku huno ataki hila hasha shakia na nuto hulia ni atakashi atakuha misia ni atahuso shotoku huno ana ya maita hilia na hasha takitoku shuko haki nalia na hila na takita kulia na hisa shataku no moa takisa hilia na hasa shataku na niatakusa halia na hala na sa shataku na niataki hikia shana nima hilia na sa shataki la takutukushu honia niata hola na takashataki hasia niata